udongo unabeba mazuri na mabaya yaliyo katika uso wa dunia, unaangamizwa na matumizi yanayopita kipimo ya viwadudu kwa wakulima wa pamba na kuathiri kwa viumbe hai na mkulima wa pamba akiwemo. Maguha Mayala, mkazi wa Kumbi Mbogwe mkoani Geita, kwa umri wake wa zaidi ya nusu karne, shughuli kuu toka alipojitambua ni kilimo na zao kuu la biashara ni pamba. Kwa miaka minne sasa haifurahii hali ya zao hili linaloitwa dhahabu nyeupe kwenye ukanda wa ziwa tu kwa sababu ya uwepo wa wadudu wasiosikia dawa. Kilimo hiki cha pamba sana sana tunasumbuliwa na wadudu. Dawa zinazokuja hizi kwa kweli huwa ziui wadudu. Unapulizia lakini haziui. Kwa kweli kwa dawa ni changamoto. Kama kuna utaratibu wa kuweza kukuletewa dawa zingine kali za pamba. Hiki ni kilio kwa wakulima kadhaa wa pamba kanda ya ziwa na magharibi, wakigeuka kuwa watumwa viwadudu visivyo na tija vinavyobadilishwa majina kila leo, huku wadudu wakiendelea kupeta na kuleta madhila kwa zao hili mama la uchumi kwa maeneo mengi ya kanda ya ziwa. Nimeenda shambani nimepulizia dawa, lakini baada ya masaa matatu nilirudi shambani. Wadudu niliotegemea kuendelea nisiwakute niliwakuta bado wanaendelea wako hai. Nafikiri hata hiyo pamba mlioiona ni kwa sababu mimi ni mkulima ambaye kidogo nimebadilika. Niko katika hatua nyingine ambayo ninaweza nikasema kwamba nina ufahamu kwamba ninafanya hivi, ninafanya utafiti na uchunguzi wake mara kwa mara. Imebidi nibadilishe, nitafute madawa mengine ambayo yameweza kunisaidia hata hiyo pamba mlioiona. Nafikiri bila kutumia ujanja huo nisingepata kabisa kwa hii dawa yao ya nini. Kuna changamoto ambayo kwa kweli kiangalia nashindwa hata kuelewa kwamba uanzie wapi na uishie wapi. Maana vile viatilifu vile aviui wale wadudu wasumbufu wanaoshambulia vitumba. Unaweza ukapulizia, nipulize hata 10 lakini unakuta wale wadudu bado wala. Unajitahidi kwa kila hali lakini hamna lolote. Unajua kipindi cha nyuma kulikuwa na sumu ambayo ilikuwa inaweza kuua wale wadudu wa vitumba, funza wale. Lakini sasa wataalamu walishasema kwamba hiyo sumu sio nzuri kwa afya ya binadamu. Sasa shangaza hivi ukiangalia kila kitu. Yaani kwa kweli hakiendi. Unapopiga ile sumu unaona kwamba nikipiga hii labda nitafanikisha, lakini hamna lolote. Sasa mimi kuja kuangalia tu, yani hali yenyewe au wadudu wao wenyewe funza hao wewe sio umefikia nani kama nani kama vile ukomo tu wao wenyewe nani namna ya kushambulia. Nija kupiga piga lakini mimi kafanikisha angalau, lakini hali ya hewa ikaniathiri zaidi. Hii pamba nimepulizia mwezi wa sita tu. Unaona? Lakini nimepulizia, unaangalia kanga mbili hapo hapa. Unaona? Unaona? Na zinawasha hizi dawa. Sasa unapokuwa unabeba, leo unapulizia na kesho unapulizia dawa hiyo hiyo ya maji. Hii ni sumu bwana. Sasa inaonekana hata sisi zile kwanza zinatuathiri au kwanza utendaji wake kwanza ni mgumu. Unachukua kwa mfano ile sole lita 20 unavyolibeba kutwa nzima unapulizia. Nimepulizia kama safari 10. Lakini wadudu walikuwa wanakula tu. Paka kufikia kuvuna wadudu wanakula tu. Nimepuliza karibu safari 7. Mgongoni unatembea na dumu. Ni kazi. Zipo athari za kiafya za muda mrefu na muda mfupi kwa mkulima ama mtumiaji wa bidhaa zitokanazo na pamba. Kwanza wadudu hawa wameshaanza kuwa sugu na dawa hizi tunazotumia. Kwa sababu hizi dawa tunazozitumia za kuchanganya na maji inabidi upige mara nyingi sana, na zile zina sumu. Na kama zina sumu ina maana kwenye pamba tunayozalisha mwisho wa siku baada ya kutoa nyuzi tunapata mbegu. Mbegu hili inakamuliwa tunapata mafuta ya kula. Sasa mafuta ya kula yale kwa unyunyiziaji huu kwa sababu ya changamoto ya hawa wadudu sana sana funza wa vitumba inabidi unyunyizia mara mbili. Kwa hiyo
hizi dawa pamoja na kwamba wanasema zina muda mfupi wa yani decay period yake ni ndogo, haikai sana ardhini, lakini kadiri unavyonyunyizia mara nyingi, basi kwenye pamba italeta madhara mengi, kwa sababu hiyo mbegu iliyomo sasa lazima itameza hizo dawa, na ikiwa na hizo dawa kwa sababu imenyunyizwa mara nyingi kuliko kile inavyoshauriwa na wataalamu, basi italeta athari hata kwa mtumiaji wa mafuta ya pamba. Na kwa namna hiyo basi tutaharibu afya zetu kwa sababu ya haya matumizi ya kupita kiasi ili kudhibiti hawa wadudu wa vitumba American bollworm. Being 6 times, but have you seen the white flies? Once we got a problem with white flies, tulipopata tatizo la nzi weupe kwenye pamba nchini Burkina Faso. Hii iliathiri mashamba yote ya pamba na kuwalazimisha kulima kupuliza dawa zaidi ya mara 6 kwa msimu mmoja. Lakini wadudu wakawasugu kwa viwadudu na kuendelea kuiharibu pamba. Hii iliwalazimu wakulima kupuliza mara 12 mpaka 18 kwa msimu mmoja. Hii ilikuwa mbaya kwa afya zao, mazingira, lakini hata kwa bidhaa kama mafuta ya kupikia yatokanayo na pamba. Ilitulazimu kuingia kwenye pamba ya uhandisi jeni, BT cotton, ambayo ilishusha kiwango cha kushambuliwa kwa mimea ya pamba na kumpunguzia mkulima adha ya upulizaji viwadudu, kwani ilifika mara 2 kwa msimu, tena wakati pamba ikiwa imekwisha toa vitumba. Hii ilifanya mkulima kujihusisha na shughuli nyingine za msingi zilizomletea tija badala ya kukaa msimu mzima akifukuzana na wadudu shambani. Spraying time, spraying to from 6 to 2. That's BT cotton. And you don't spray from the beginning. The plant is protected from the beginning up to the flowering time. So that means farmers they can use this time for other crop. Zipo athari za kimazingira zinazoweza kusababisha tatizo la mazingira yanayomzunguka mkulima. Piga viuatilifu vingi kwenye mashamba ya pamba unapungua. Lakini unapopiga dawa kwenye zao la pamba ni kuwa wewe umelenga upige dawa mmea wako ili uweze kukinga vizuri na nini, na viwatilifu na visumbufu. Unaukinga vizuri na visumbufu, lakini sehemu kubwa ya dawa haiishii tu kwenye ule mmea, inakwenda ardhini. Kwa hiyo kwa upande mwingine mkulima unashiriki sasa katika kuharibu mazingira, kwa sababu unapiga dawa ambayo inakwenda ardhini. Sasa ile inakwenda ardhini, inaingia kwenye ardhi. Mvua zinapokuja, ile dawa inakwenda wapi? Inakwenda kwenye mito yetu pamoja na maziwa yetu, mabawa yetu. Kwa sisi mkulima tunamshirikisha hapa katika kuharibu mazingira. Huu ndio utaratibu uliopo kwenye zao huu la pamba. Lakini vile vile niwaulize, ni wakulima wangapi ambao sisi tunapo wanapokuja kushauri namna ya kununua viwatilifu, tunawashauri wakanunue viwatilifu vilivyopo sokoni? Ndivyo hivyo ambavyo wataalamu wa ugani mnafanya. Je, wangapi ambao umekumbuka kuwa mnapo wanapokwenda kununua viwatilifu vile vile waweze kununua kinga kwa ajili ya kujikinga wao wenyewe? Wangapi wamefanya hivyo? Nakuta mara nyingi ni wachache, kwa sababu atakapofika kwenye dawa la duka la pembejeo atakuta ile kinga ambayo anatakiwa kuvaa kwa ajili ya kuziba pua na mdomo wake huenda ni zaidi ya shilingi 3,000, na yeye hana hizo fedha. Kwa hiyo anakuja sana sana mtamshauri afunge kitambaa tu katika nini uso wake kuzuia nini pua pamoja na mdomo asiweze kuvuta ile dawa. Lakini hata hivyo wakulima wachache wanafanya hivyo. Kwa hiyo bado anapiga dawa, lakini yeye mwenyewe anarudi nini kuvuta ile dawa
ambayo anapiga sumu ambayo anapiga kwenye nene kwenye pamba, na yeye mwenyewe anaivuta hiyo hiyo katika ule muda ambao mkulima anafanya nini, anapuliza dawa. Na dawa nyingine bado inarudi katika mwili wake, kwenye mavazi yake, na kwa sababu mara nyingi utafuta mkulima yule sio kwa akitoka kupiga dawa amevaa overall kwa ajili ya kinga, hapana, amevaa nguo ambazo huenda hata zifua siku hiyo, kesho yake atarudi tena atavaa nguo zile zile, kwa hiyo ambazo zina madawa, ataendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo matokeo yake nini? Mkulima amekuwa tayari yupo anagusana na dawa ambazo za sumu ambazo wamezipiga shambani. Je, ni mara ngapi tumefikiria kuwa kwa kufanya hivi mkulima vile vile tumemhatarishia maisha yake? Hatujafanya hivi. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona kuwa tunapokuwa na teknolojia ambayo inatusaidia kupunguza matumizi ya viuatilifu shambani, basi hapa vile vile tunamkinga binadamu yule mkulima wetu kwenye madhara ambayo yanaweza yakatokana na matumizi ya viuatilifu. Kwa hiyo hapa unaona faida zinakuwa ni nyingi kwa kwa mmea, kwa unaleta ukinzani mmea ambao ni wa pamba ya biti, unaleta ukinzani zidi ya wadudu. Kwa hiyo mkulima hawajibiki kupiga dawa nini kwa wingi shambani, kwa sababu mmea wenyewe unaweza ukafanya ile kazi ya kuleta ukinzani zidi ya visumbufu. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumehifadhi afya ya mkulima wetu, lakini na mazingira yetu tumeweza kuyatunza. Ndio sababu tunaona kuwa kilimo cha pamba kama kitakuwa ni cha biti, pamba ya biti, tutakuwa tunaleta faida mara nyingi kwenye mapato, lakini vile vile tunaleta faida kwenye kulinda afya na mazingira. Haya ni mambo ambayo nataka mnyaelewe vizuri kwa karibu. Kumekuwa na dhahania kuhusiana na matumizi ya sayansi kwenye kilimo yanayochelewesha matumizi ama tafiti zisizofikiwa kulimo kwa wakati katika dhama hizi za mabadiliko ya tabia nchi. Hizi plants ambazo tunazileta, faida yake ni hii, zimefanyiwa modification hii, na impact yake negative inaweza kuwa ni hii. Sasa sisi tunapima kwamba kati ya faida na zile negative impact, je, tutachukua kipi? Kwa hiyo kwa mfano kama tumezungumzia swala la pamba, kama hiyo pamba itakuwa inaweza kustahimili ukame sana, inaweza kustahimili wadudu sana, na baadaye mkulima akapata ile tija, hamna sababu yoyote kwamba wakulima wanaweza wakakata. Shida moja kubwa ya sisi mataifa ambayo tunaendelea, au mataifa ambayo tunalikuwa najiita masikini, tumekuwa tukiwekeza sana kwenye sayansi, yani katika vijana wetu na pakoisha vituo vya kisayansi vinafanya kazi. Matokeo yake tafiti zimeendelea kubaki kwenye makarablasha, walikuwa hawatusaidii, matatizo ya kijamii yakawa yanaongezeka ambayo yalikuwa yanaleta pia athari ambazo ni mbaya. Kwa hiyo kama tumeanza kutumia sayansi kuhakikisha kwamba zinatupatia matokeo chanya kwenye jamii yetu, yani ndio wakati wenyewe ndio tunafanya vizuri, kwa kuwa hakuna ambaye anaendelea afu pia kadhalau sayansi. Kwa sasa sayansi unafanya utafiti, unapata matokeo, yanapelekwa field, yanaleta tija, na ndio maendeleo yenyewe. Mimi ni mwanasiasa, mimi ni kiongozi, lakini najua kabisa wananchi wangu wakiwa na njaa, siwezi kuongoza wala uwezi kumwambia mtu yote mwenye njaa dawa yake, mpe chakula usimpe siasa. Sasa kutokana na mabadiliko ya mazingira ya hali ya hewa hapa saizi, wananchi wangu saizi tukao tunasisitiza walime miogo, walime viazi vitamu, walime mtama na walime pamba kwa wingi, ili angalau waweze kupata hela, kwa sababu ili wakipata hela wanaweza wakaagiza mahindi, yale mazao mengine ambayo hayawezi yakastawi. Sasa kwa mfano kama saizi tumeambiwa kwamba kuna viazi lishe vizuri, kuna miogo vizuri, yani hiyo biotechnology hiyo, na pamba nzuri, na pia mmeniambia kwamba na mahindi mengine mazuri yenye kuweza kustahimili hii hali ya hewa. Yani mimi natamani hata mngeniambia bwana, baada ya semina hii tuna mbegu huko. Sasa unasemaje? Tuyalete tuweze kusaidia wananchi. Nataka sana. Hii kwanza mazao ya chakula, alafu pili tuingie kwenye mazao ya biashara, kwa sababu wananchi wetu pia mkujue kwamba licha ya chakula wanachukua kilimo kama sehemu yao ya uchumi. Kwa hiyo chakula afu pia na mazao ya biashara. Katika mambo manne ya msingi ili tuendelee, tunahitaji kuwa kwanza na siasa safi. Sasa tatizo kubwa la Tanzania yetu, na ambayo hiyo ndio mheshimiwa rais kila siku anaishikilia na kuikazania, tuwe na siasa safi, tuache siasa za majitaka. Lakini si kwenye sayansi, tunasema in science no research no right to talk no right to speak. Sasa kitu cha kisayansi kinapingwa kisayansi.
Sasa wao ambao wanakaa wanabinga kwenye majukwaa, sasa tunakuja tunasema ignorance of the population. Ni kwamba kutokuelewa kwamba unafanya nini. Kitu cha kisayansi kinapingwa kisayansi. Kwa hiyo kama kuna utafiti huu unafanya utafiti mwingine unapinga utafiti mwingine. Kwa hiyo sisi wanasiasa tunachotaka kufanya kwanza ni kusikiliza wanasayansi. Wanasayansi wana wajibu pia wa kutuelewesha kile ambacho wamekitafiti na kuambia kwenye jamii. Na wale watunga sera ndio lazima wawe makini kuhakikisha kwamba kuchukua kile kitu ambacho kitakuwa kinaweza kuwasaidia kwenye jamii. Unapokuwa na watu wengi kwa mfano Tanzania milioni 50, lazima utegemee watu wataongea. Lakini sisi hatuangalii nani kaongea sana. Tunasema nani kaongea cha muhimu na cha maana cha kutusaidia kwa wakati ule ambao sisi tunakuwa tunataka. Nasema maendeleo hayaji na watu wengi. Katika jamii utafiti unaonyesha kwamba kila mtu anafikiria, lakini wanaofikiri vizuri katika nchi inawezekana ni 2%. Hasa taifa letu ili tusonge mbele, tunataka hii 2% ndio isikilizwe. Mimi kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ujumla anapotazama. Binafsi ninapozungumzia siasa, mimi sitaki watu wa political science waende kwenye vyombo vya maamuzi. Yaani unaona Mheshimiwa Rais mtu chemistry, physics, environment, fisheries, biologists, doctors ndio wanaenda kwenye maamuzi. Kwamba ile think tank yake unapokuwa unajua unaweza kutumia muda mrefu sana kutaka kuelewa kitu yani katika namna ya contain accuracy yake. Lakini bado unaweza kutumia muda mfupi na ukapata accuracy ile ile. Ni swala tu la uwezo wa kufikiri haraka haraka na kufanya maamuzi. Ni kweli kabisa research lazima tujihakikishie ziende kafanya kazi. Lakini hii tusicompromise ile tija ambayo inatakiwa kuweza kupatikana. Kwa mimi niseme tu watu ambao wako kwenye sera, watu ambao wanafanya maamuzi, tuweze kubalance hii kitu ili angalau basi ile tija ambayo tunataka tuipate ndani ya muda mfupi, lakini pia tusicompromise ile quality yetu ya information ambayo pia tunataka tuipate kwa ajili ya kufanya maamuzi. Kama itoshi, mkulima ana changamoto za maarifa mapya ya kilimo, kitu kinachosababisha kuendelea kuishi maisha aliyoishi babu na bibi katika shughuli ya kilimo, yani enzi zile za zama za kale. Na ukiangalia maeneo mengi yana uwazi mkubwa. Kwa hiyo kutuzingatia kwanza nafasi ya pamba, kupanda kutumia kilimo cha nafasi. Matuta yako ni ya sentimita 90, lakini unaacha mmea mmoja haukurudishia. Lakini licha ya kurudishia, umeacha nafasi kubwa kutoka mmea kwenda mmea mwingine, kwa hiyo unaacha shamba likiwa wazi kubwa. Lakini mwisho wa siku utapata mavuno kidogo na eneo lilo lima ni kubwa. Mimi ningeshauri kwamba ulime eneo dogo ambalo unaweza ukalihudumia ipasavyo, ambapo mwisho wa siku kile kilimo kitakupa tija. Umesema ile eneo ni kama eka mbili, lakini ukweli eka mbili kwa pamba iliyoko, hata hizo 300,000 utapata kwa neema. Huwezi kuzipata kwa sababu kwa mfano hapa kuna mmea mmoja, hapa kuna mmea mmoja, hapo kuna mmoja, pale kuna mmoja. Kwa hiyo nakuta kwamba kwa mashimo tu haya umeshapoteza mimea mingi. Lakini licha haya mashimo, hizi nafasi zilizobaki wazi, hizi nafasi zinazobaki wazi kule, nazo zinapunguza mazao yako. Na kama mtaalamu ukitumia ukilima ekari moja ukaipanda vizuri na ukatumia kipimo cha sentimita 40. Unapataje sentimita 40? Unaweza ukachukua kijiti kama hili bua unaweza ukapima, sawa? Ukapima kidole chako hapa moja, hapa ni futi moja. Ukikadiria hapa ni sentimita 40. Unakata. Wakati wa kupanda unakuwa unapima, unaweka mashimo unapima wewe mwenyewe. Ukitumia kipimo hicho unapata kwenye ekari moja unapata mashina 14,000. Mashina 14,000 ikiwa na mimea miwili miwili ya pamba utapata mimea 28,000. Sasa hebu fikiria kama ukipata mimea 28,000 yenye vitumba kama vitano au kama vya shamba la kwako, huwezi kaisha kwenye kupata 300,000 kwa mwaka. Utakuta umepata mara mbili au mara mbili na nusu ya kile unachokipata. Kwa hiyo ningekushauri usilime kilimo cha mazoea,
tujaribu kubadilika kulingana na wataalamu wa kilimo wanavyotuambia. Na kama hakuna mtaalamu anayekutembelea, ni wajibu wako mkulima pia kuenda kudai hiyo teknolojia kwa yule mtaalamu wa kilimo ambaye yuko katani. Mwambie mimi nataka kupanda pamba langu, nataka kupanda kwa nafasi, nahitaji kutumia mbolea, naomba ushauri. Na inavyoonekana hii pamba yako hujaweka mbolea kwenye hili shamba. Tunashauri mbolea ambayo ni rahisi sana kuipata ni samadi. Samadi unaiwekaje? Unaweka shambani. Kila baada ya hatua zako tano, unaweka samadi debe moja. Sawa? Unaweka samadi debe moja, unakuja unaisambaza, unaposesa, ukishasesa ndio unaweka juu yake, unafunika, tayari mimea yako inaendelea kushamili. Lakini pia pamoja na mazao yaliyopo, pia ardhi yako imechoka. Kwa sababu hamweki mbolea. Mnatoa tu. Lakini pia tusilime kilimo cha mazoea. Tulime kilimo chenye tija. Tujaribu kubadilika. Kwa kweli kwa leo nimejisikia vizuri. Ndugu zetu kutufikia na wamenipa moyo wa kuendelea kulima hata pamba. Ilifika mahala nikataa kuchoka hata kulima pamba. Kutowaona wataalamu. Lakini sasa kwa kuwa wamekuwa wanatufikia, naona hata nimepata moyo wa kuongeza nguvu hata kupanua wigo wa kulima pamba nyingi. Kwa sababu tunaposumbuliwa na hawa wadudu, unakosa ukalie wapi. Umuoni wa kwenda kumulilia. Unaona? Kwa kuwa tumewaona kumbe wapo wa kuweza kutusaidia. Hata upandaji wetu utakuwa mzuri kama mshauri wangu alivyonishauri. Kwa kweli nimeona kumbe na hasara tu, hata yale mashina yako mbali mbali, shamba liko wazi. Mwisho nalalamika tu kwamba labda hii pamba sijui hatupati hata manufaa. Kumbe tunalima tu kiholela. Mimi naomba tu tuwe tunaanza pamoja na ndugu zetu, wanatufikia wakati wa kulima. Naomba wataalamu wawe karibu zaidi na wakulima. Wataalamu wakiwa karibu na wakulima, nafikiri wakulima asilimia kubwa wanaweza wakakomboka kutoka katika hali ambayo walikuwa wamezoea kilimo cha mazoea wakabadilika. Inahitajika suluhu ya haraka katika kuinusuru afya ya mkulima, mifugo, mtumiaji wa bidhaa za pamba na mazingira. Inawezekana uhandisi jeni ukaleta tija kwa wakulima wa pamba na kumuondoa katika ombwe la maradhi na umasikini uliotopea. Hapa ndo tunafika mwisho wa kipindi cha Kilimo Bora kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji na mwandaji wa kipindi hiki, Dino Donald Mgunda. Tukutane wakati mwingine. Kwa maoni tuandikie kwa namba zifuatazo.